Kifo ya Friday nilipata mkiwa kanisa. I was in church on that fateful Saturday morning. Nilikuwa nimerauka kwenda church. And the funny thing is Mali Friday aligongea was just close to where I stay. Hapo tu kando. Na hiyo siku I was to wake up very early nikienda church. Nilikuwa na kuna classes zingine zina attend in church hapa town. So nikasema si niamke tu 6 niende. Maybe ningeamka hiyo 6 ninge witness hiyo kitu. Kwa sababu it's the exact road yenye natumia. Unaona? So ili nipata nikiwa kwa church nikapigwa simu. Kuna kijana alisoma na Fred shule moja huko Nyanza akanipigia akaniuliza hii story yenye nasikia ni ukweli kwani Fred ametuacha? Unaona? Mimi naona kwa social media watu wengi wakaanza kunipigia, watu wananipigia. So nikasema let me do the call Tumbili kwanza nijue ni aje, kwa sababu najua Tumbili ako online sana, labda ameona online. So when I called Tumbili akaniambia nimeona hivi imefanyika hivi na hivi na hivi na hivi. So mimi the first thing nikafanya nilishindwa hata concentrate kwa hiyo church mali nilikuwa, nikatoka tu immediately nikasikia kwa Mama Lucy, nikatoka immediately nikienda Mama Lucy. Kienda Mama Lucy before nifike naambiwa hata Eric ashafika hapa na waiwai na nani wanataka kumtransfer kumpeleka Chiromo. So immediately nikapiga tena Bolton nikaenda mpaka Chiromo. Yeah. Na maybe Felix, kuna maswali ambayo bado watu wanajiuliza. Fred aligongwa masaa ngapi? Okay, so nilipigiwa hata simu actually. Nimekuambia mali aligongewa ni karibu na mali naishi. So on that day, on Saturday, alikuwa na show on Friday. Captain's Lounge. Captain's is in Mombasa Road. So akatoka Mombasa Road, umejua yeye upenda bike. Fred upenda bike kwa sababu kuna shughuli mingi. Fred is always busy, akona shows mingi. So akimaliza hiyo show on Friday, the next day Saturday alikuwa sasa ende Meru. So that is why alipanda bike after kumaliza hiyo show yake. Maybe alitoka huko around maybe 5 something. Unaona? Around 5 something. Cause time accident ilikuwa inafanyika, naambiwa ilikuwa almost 6. Almost 6. Unaelewa? So hiyo bike ikatoka huko ikakata. Umejua kutoka Mombasa Road na unataka kwenda Mirema, mali alikuwa naishi Thika Road. Hautakuja na Mombasa Road hivi. You will cut across huko kuja na huko Doni hivyo kuje Outer Ring, cut all stops. It's easier and it's faster, yeah? So, naambiwa un accident hapa hivi 6 5 something, almost 6. Kuna mtu wa boda amegongwa. So alikuwa anaendesha mwenyewe ama amebebwa? Hapana, ajui Fred ajui kuendesha bike. Alikuwa amebebwa. Kitu anajua ni kukula na kuchekesha watu na hizo zingine. Oh my gosh. Hapo next kuna quick mart fulani imeundwa hapo Kangundo Road. Yeah. Mali Kangundo Road. Caltex. Bas Kangundo Road, wewe ni mjuaji? Kangundo Road ina. Kangundo Road umetembea Kenya sana. Kangundo Road inashikana na hiyo hiyo ina hapo inaingia, ingine inaenda Donholm. Inaitwa Outer Ring, exactly. Yeah. Outer Ring inashikana na Kangundo Road, so hapo. So naambiwa huyu mtu wa bike alikuwa ameingia hivi next to Quick Mart na alikuwa on the opposite side. So sijui kama alikuwa ameingia kununua kitu hapo Quick Mart ama ni nini. Unaona? So alikuwa hiyo side nyingine. Sasa alikuwa anaenda nayo. So wakapatana na hiyo Ford Travelers wakagongana. So sijui hiyo impact ni kama ilikuwa juu sana. Cause naambiwa motorbike, mtu wa motorbike mwenye alikuwa na drive, the rider alikufa immediately hapo. Serious? Yeah, alikufa hapo na watu wanaangalia, watu wako confused, watu wanashangaa, na unajua that time it's still very early and it's on Saturday morning. Hakunanga shughuli mingi, it's not like weekday. Unaona? So kuna watu kidogo kwa barabara na kuna magari kidogo. Hata haikukosa hata jam kwa sababu hakuna magari zinakuja. Una get? So huyo mtu wa bike akakufa hapo. Then Fred nabi wako amekufa bado. Alikuwa hapo. So ni kama unajua body bado ina try ku. Kuna hizo movements nini, but alikuwa amevunjika sana. Unaona? So watu wanaangalia na hospitali iko karibu Mama Lucy. It's just next. Ni mali tu unaweza tembea actually. Si unajua Mama Lucy is close to that Quick Mart. Unaweza panda bike kufikia haraka ama utembee.
So watu wanaangalia, watu wanashangaa, watu wa magari hata hawezi saidia. Magari zinasimama kidogo, watu wanachungulia, watu wanaenda. Watu wanachungulia na watu wanaenda. So alikaa hapo sana. Before pate ule mtu mwenye kuna use strength ya kupeleka mtu hospitali, wanashangaa, eh, huyu pia amevunjika. Mguu imevunjika, mguu inaangalia huko juu. Mkono inaangalia hivi. Where do I start? Anaona, watu wagopanga. And Kenyans, I don't know, that is why wazungu wametushinda. Wazungu, they are very fast, they are quick to action. Wanaenda mbio mbio, ndio mbio. Bro, tuko kwa interview. Who is this guy? Who nani huyu? Between my interview, you are coming around. Who is this guy? Yeah. Who nani huyu? You are ni besi yangu. Are you boda boda? Yeah, my name is Samuel George Karioki. Hey. This system never slow down. Sawa, sawa. Hey. Wacha nimalize hii interview. Hmm. Ingia kwa interview vizuri. Ah, sawa. Okay. So, nilikuwa wapi? Amenichanganya, I say. Okay, amegongwa, hakuna mtu wako ready kumsaidia. Yeah, so people are afraid. Watu wanaogopa kusaidia na kureact. Cause, imagine, mtu amegongwa, yeah. Then, uone kichwa, badala kuangalia mbele inaangalia nyuma. Tuseme mguu inaangalia hivi. Mm. What do you do? Yeah. O, utafanya nini? Unaogopa, si ndio? Unaweza anga nikimuokota, maybe mguu itaanguka ama mkono itaanguka, nitamuumiza zaidi, unaona? So, that was like the situation. Unaona? So akafikishwa huko. I think actually alikufa even before afike yu Mama Lucy. By the time alikuwa anafika Mama Lucy, cause if at all Fred alikuwa hajakufa, unaona mtu akivunjikanga, ukifika usi, si wanararuanga trouser nini ndio wakutibu. Cause hizi tolea nguo itolewa inararuliwa ndio watibu mali, warudisha joints na nini. Haikuwa imefanyika. So by the time walikuwa wanapiga Eric, walikuwa wanajua tu ashakufa. But they can't tell Eric, Fred is dead. Mm-hmm. They can't. Mm-hmm. Unajua mtu anaweza kuwa shocked. So alifika tu hapo, by the time anafika ndanaambiwa hapo, Fred is no more. Anaona. So, alipiga Eric. Sir? It was a shock. Alipigiwa, anasema alipigiwa na sijui na mapolisi, sijui na nani. Mm-hmm. So sijui nani alimpigia kwa sababu me by then I was still in church. Unaona? Mm-hmm. So nikimwangalia hata kwa morgue. By the time tulikuwa tunampeleka Chiromo, nikiangalia walikuwa wamemlalisha, alimtoa akiangalia hebu kidogo, alikuwa ameangalia hivi, so kumaanisha mkono yake ya right, I think right, na mguu ya left ni kama mkono imevunjika kabisa. Design yenyewe hata inaweza enda na side yoyote, mguu imevunjika hata inapelekwa hivi kama doli tu ile na kwa hivyo. Unaona? Then pia damu, alikuwa anatoka damu somewhere huku, then nasikia ameumia huku. Na bado alikuwa na hizo nguo. Kiatu moja iko. Unajua mtu akipata accident kiatu moja lazima itoke. Sijui kwa nini. Mbona ni kwa nini? I don't know. Ushai notice? Ama lazima mkiatu. Sijui hiyo kiatu huenda wapi. Nimeenda kwa hiyo si nijaribu kutafuta hiyo kiatu mwanzo hata sioni. But the shoe was missing, you said moja. But kila kitu kingine alikuwa na alikuwa tu. Simu sikuona but nguo iko hivyo. So nikiangalia state yake, ni kama hii longi yenye nimevaa nivutwe kwa lami. So unaona kuna vile itakuwa inaonekana. So alikuwa na hizo, even the shoe kuna vile ilikuwa ime ni kama ime amekuwa na hiyo friction ya lami amepatana nayo. Unaona? So ukiangalia hiyo body it's very evident that amepata hiyo accident. It's vitu zinaendana, unaona, zinapelekana kabisa. So hizi sema tu ya mpigo na wezi, amedungwa na kisu kwa sababu it's evident. Mm-hmm. Na pia eyewitnesses walikuwa pale. Na vitu zinyo nasema inaendana na what we are seeing on the board. Mm-hmm. Na pia jaws ilikuwa zime, kuna vile meno ya ujika. But yeah, even ndi alikuwa naka. Na hii gari ilimgonga ya forward, mmeweza kufuatilia ama kupata report yoyote? You know when something happens, unaona kama sai mtu akigongwa na gari hapo na ni mtu mwenye napenda, what is the first thing I will do? I will make sure this person is all right. You see, na hizi vitu zinafanyika kwa barabara mingi. You see these drivers, they are used to these things happening. Na wanafichwa, so hata ukianza kufuata vitu kama hizo akina Jonala Namu na kina Jichopevu, they can really look into that. But tukiamua tu tunasema tunataka kujua ni gani ilimua kwa nini, na tutasaidika aje. Because the first defense is, huyu mtu wa bike was on the wrong side, me I was on the right side. Kuna kesi kweli. You see? So even if ukifuata hata kama maybe mtu wa derenda alikuwa on the wrong side, it won't help in anything. Mm-hmm. The person is dead. Let's take care of our loved ones and make sure we get the right send off. Mm-hmm. Na vitu kama hizo.
So hatuwezi anza kufuatilia vitu kama hizo. We have a lot of things to do. Sure. Mm. Yeah. Na huu mtu wa motorbike mwenye umesema aliuawa, kwa zote walikuwa najiuliza mtu wa motorbike yuko wapi? So mtu wa motorbike, you can't know. You see like right now, unaona sasa hivi mali tuko hapa. Gari kikuja itugonge, mimi na wewe hapa. Mtu mwenye watasema aligongwa ni Felix Omondi kwa sababu a lot of people know me. Mm. Mimi ndo najulikana, wewe hakujui. Itakuwa Felix aligongwa na gari, hata Nairobi gossip wataika mimi. Hata videos zikicirculate itakuwa mimi. Wewe watakusahau kabisa because you are not that popular. You get it? So, hiyo mtu wa bike pia hako tu, utakuta hako tu somewhere ama lijeji tu hapa mpeleko direct moga ama nini, something of that sort. Mm-hmm. But ni vitu zenye ukifuatilia, uanze kuinvestigate, you will get them. Mm-hmm. But there's no that time and it's not worth it, it has idea in any way. Mm-hmm. Haitarudisha Fred, mm-hmm. You see? Yeah. Yeah.